As a majority leader of Kakamega County, I have decided to resign and concentrate to electorate and my family issues. I want to thank my party leader, Raila Amolo Odinga, and my deputy party leader, Oparanya, for this job. But the time has come when I should now also concentrate on other things. So from today, I'm officially resigning as the majority leader, ODM, Kakamega County. Unajua ukipewa kazi, lazima utekeleze majukumu yako kama kiongozi. Lakini ukifika mahali, unapata mikono imefungwa. Gavana anataka kuwa gavana, anataka kuwa speaker, anataka kuwa MCA. Utafanya nini? Si unamwachia fanya hiyo kazi, wewe uende ufanye shughuli zingine. So mimi nimeamua acha niende nifanye shughuli zangu zingine. Sababu speaker amevunja sendi mingi za county. Na mimi nilitaka aondoke afanywe uchunguzi. Hilo halikufanyika. Tulimuondoa kama wakilishi wa wadi. Tukaunda ile kamati ya kumchunguza kabla kamati ilete ripoti yake kwa bunge. Akalazimishwa kuingia kwa bunge. Wale wakilishi wa wadi wale nominated wakapewa barua ya kwenda disciplinary kule Nairobi. Sasa hakuna democracy. Yeye ndiye anasukuma. Na mimi kama kiongozi wa wengi bungeni sitaki kutumika. Nishafanya kazi yangu kwa miaka 4. Na singependa nipakwe uchafu kwa hii muda fupi ambao umebaki. Na huwa wanasema kama uridhiki na hii serikali ujiondoe. Atapata mtu mwingine apewe hiyo kiti mfanyie kazi. Nilikuwa mwandani na bado hata saa hizi nikiongea mimi nimekuwa mwandani sana. Lakini sasa imani yangu hainiruhusu kutumika. Mimi bado mchanga sana, bado niko kwa siasa, nitasimama kura, na nitaendelea na siasa.